Sisi kama watu wa pikipiki wa Kisumu tumeshachagua lineup yetu. Wenye walikuwa mbele wametudanganya. Hapa tunasema Kisumu County Governor Ken Obura Yakano Tibin unachukua asubuhi. Kisumu Central MP una dugi dugi. Unarudi asubuhi na mapema. Kibim. MCA hiyo tutaangalia 2022. Alijakuwa ready. Na senator. Senator. Nyarwa bado tujaona mkono yako. Tunasema ukweli. Mkono yako haijafika kwa vijana. Udugidugi anakulemea na Ken Obura. Governor. Kazana kabisa. Governor ni Ken Obura direct. President ni President William Samoei Ruto. President hapo mumesikia wenyewe. kama muta na sisi straight. Samoei Ruto anachukua asubuhi. Tumesema.